Swala la dhulma za kijinsia limekaa moyoni mwa Dan Matakaya kwa muda mrefu. So nilipokuwa nimelala, yeye aliamka na akanimwagia asidi. Akatoroka. So mimi niliamshwa na hiyo kuchomeka. Sababu nilikuwa nimelala kabisa niko usingizini, akanimwagia akatoroka. So mimi nikaamuka nikung'ang'ana nitafute maji. At least nijimwagie. Sababu si kujua hata ni acid. Nilifikiria ni mafuta. Kukanyaga kwa floor nikafeel shock. Kumbe alikuwa ameconnect stima. Na una zile heater za maji. Ile heater unachukua, unaweka kwa jack ama kwa mkebe ya kuchemsha maji. Ameichukua, akaconnect kwa stima. Akamwaga maji chini. Akaiwekelea tu hapo chini. So hii na hiyo unaona current ina flow hii stima. So mimi kukanyaga nika feel shock. Ku feel shock in that confusion singefanya anything. Nilipiga nduru na colleagues wakakuja wakani rescue na nikakimbiza hospitalini. Na yeye akatoroka. Emma Ngunjiri ni mwanasaikolojia aliye na ujuzi mkubwa katika dhulma dhidi ya wanaume na matokeo yake. Katika loss tuna stages zenye zinafanyika ukilose kitu yenye you were in control of. So anaanza kupitia process ya loss and grief. Yaani tunasema kitu ya kwanza anapitia denial. So the first time it happens anakaa kona denial. Hiyo kitu haikufanyika. Okay. Anaona the second day inaendelea. He's still in denial. So anapitia another stage ya anger. Anger with yeye mwenyewe anakasirika, yani mimi siwezi fanya, you know, anger with the wife, anger with the society, even anger even with God. Juu Mungu, kwa nini unallow these things to happen to me? Amelezea kwamba kwa saa hii tunalala njaa na ni vizuri kama nimeenda nikitafuta. Baada ya wiki moja nilipata kama niko na omena kiasi ya karibu kunia moja. So hiyo siku nilikuwa nakuja, nilikuwa natoka nikikuja nikifika stage nikawacha hiyo mena huko ili huko ndio yangeweza kuuza hiyo mena ili abadilishe pesa. Kuna mtu mwenye nilikuwa najua alikuwa anafanya hapo. So wakati nilifika kwa nyumba nilistoka. Kwanza nilipata kifunguu kwa landlord wangu. Akaniambia mama ya watoto wako alisema ya kwamba eti anaenda kwenyu nyumbani ambapo ni Kindubei kule kwetu. Eti kuna shughuli ambayo mnaenda kufanya hivyo. So kuingia kwa nyumba mimi nikapata kama nyumba iko wazi. I mean nyumba iko empty. Omondi alimfuata mkewe kwao nyumbani na kumrejesha baada ya kuongea na baba mkwe. Lakini mambo hayakubadilika. Omondi anakumbukia siku waliogombania ukosefu wa pesa. Tukaanza kupigana kwa nyumba. Nakumbuka vizuri chenye alinifanyia. Kwa sababu alipenda kuweka makucha, alirarua manguo zangu zote, alirarua mpaka chenye alikuwa nataka kukata ume wangu. Alisameni, alivuta kuvuta. Yo wakati wa pili tena alitumia that approach ambapo sikumbalia kufanya hivyo. Chenye nilifanya nilitoka nikamwachia nyumba. Wakati mwingine nilikuja nikajikuta niko kwa street. Kwa sababu singeweza kulipa rent. So hadi unajua kufikiria hizo vitu kama hizo inakuwa ngumu sometimes, inakuwa uchungu.